Sasa nimeenda ile mkutano ya mama nilikuwa unanisikiza? Nafanya mambo nasikia. Naenda ile mkutano nilikwambia wa mama. Na inaanza sasa hizi hata iko karibu kuanza. Nitarudi kitu saa 12. Na sitaki wewe, na sitaki uchelewe nikufungia ubwa. Nafanya nikimaliza ubwa. Ukifungia kuku na ukahakikisha ubwa zimekula. Unasikia? Yes. Wacha nitoke saa 12 nitakuwa nimerudi. Umesikia? Umesikia. Na nikiingia nikuta umeekelea maji ya ugali. Unasikia hivyo? Sanda juu unaingia saa ngapi? Nitakuwa nimekwambia saa 12 niko hapa. Sawa, sawa. Na ni nini maswali nyingi hivi? Haya, tutaonana. Sawa. Baki salama. Okay. Hello. Hey babe. Hi, what's up? Mambo. Poa, unaendelea aje? Niko poa. Uko niko nda kuuliza uko home? Yeah, niko home. Uko peke yako? Yeah, I'm by myself. Kuna vile unaweza fika hapa hivi? Are you sure? Is somebody home? No, niko home. By the way, mama ametoka. Uh-huh. And she's not going to be coming anytime soon. You sure about that? Wekuja. Just come too. Because you know, I don't want to get you in trouble or anything. Nah, kuja, watch out, mom. Just come. Are you sure, babe? Yeah, tutafanya tu kama last time. Oh, okay. So, all right. See you in a few. Okay. Okay, bye. Nakuja! Sasa. How are you? Come. Are you sure you want some? No, Akuji. Ay, Alicia. Unaweza kaa hapo chini. Thank you. Ah, yeah, nilikuwa nimeprepare. Hizi hata tunaweza kunywa tu sasa hivi. Mambo? I didn't think you'd come. Really? Mm-hmm. Na mimi niko miss more. Mom! Hey, Njoro! Umefika haraka? Wacha nikuambie, si unajua hata mkutano wangu ilihairishwa. Sibiana nimerudi. Mkutano ilihairishwa hata ndio nimerudi. Kwa nini ulihairisha? Sasa hata sijui ule chairman wetu hakuingia. Sasa, hebu nitafutie kitu na hapo nikule. Ni nini unakaa kama unaona ghost? Mbona unaniangalia? Ni nini? Hebu wacha nikuulize. Njoro. Unaenda aje hapa? Wapi? Kwa nini uko na grass period? Si niliacha ukifanya homework? Yeah. Huyu ni nani? Nani huyu akakwa nyumba yangu Njoro? Jessica. Ati nani? Jessica. Wewe. Wewe ni nani? Nauliza huyu ni nani? Na anafanya nini kwa nyumba? Toka hapa. Ni Jessica. Ili bubu aje ongea. No, wewe. Mom. Wewe ni nani? Mom. Wewe ni wapi? Mom, ushiki. Tuko tunafanya homework. Toka. Mom, tuko tunafanya homework. Enda. Mom, oh, you understand? Tunafanya homework.